Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake. Ni habari njema kwa wenyeji wa Jipe Taveta. Kesi imeondolewa mahakamani. Mama Ngina Kenyatta na Baziri Criticals wameondoa kesi kotini. Wiki mbili nyuma, mbunge wa eneo hilo Okano Mbwire na wenyeji walikutana na wakapeana ombi hilo rasmi kwa DCC wa eneo hilo akiwa anawakilisha serikali kuu. Na sasa hii barua unayoiona hapa inaonyesha kwamba ni kweli kesi imeondolewa. Na hofu waliokuwa nayo wenyeji sasa hakuna tena. Sisi kwanza tumeweza, maana yule aliyeng'atwa na nyoka akiona hata unyasi waga anaona kwamba ni nyoka. Ujaribu kuanza kuepa. Katika ile mazingira ambayo tumeona, maana ile nyingine ikiweza tuanze kuitu kurudishwa tena hatuna mashamba, tulianza kuona dalili kama hizi. Kwa hivyo sisi kama ilikuwa ni ya Mama Ngina. Mama Ngina ni bibi ya rais ambaye aliyeweza kuwa alitetea wa Kenya, na tulikuwa tunaomba kama inawezekana aweze kututetea na tuweze kupata ardhi na sisi Kenya tuweze kuishi kama wale wa Kenya wengine. Nimezaliwa na kukulia maeneo haya haya mpaka umri huu. Nina mji wangu na bibi, watoto na wajukuu hapa Jipe. Ardhi hii ambayo sisi tupo ndani ni ukubwa ama ni eneo la ekari 2,500. Walitoa hiyo sehemu kwa squatters wa hapa, wale ambao tunakaa hapa Jipe, tugawanyiwe hii ardhi ili tuweze kuwa na amani na tuishi kama wazalendo wa Kenya, hata sisi tujivunie uzalendo, kwa sababu huo ndio uhuru ulioweza kutetewa na raisi ambayo ni Kenyatta. Aliweza kutetea huo uhuru wa Kenya waweze kupata uhuru. Basi mimi naitwa Ezekiel Omolo. Mimi ni mkazi wa hapa Jipe. Endelea. Sub location ya Kachero, ambaye hii ndio mali nilipozaliwa na nimezaekea. Waliokuja hapa ni wazazi wetu, walikuja kufanya kazi kwenye shamba la Lord Gorogon na wakaselea huku. Kwa hiyo tukawa ni wakazi wa hapa, tukawa ni watu ambaye hatuna pa kwenda tena. Manake wazazi wetu walipofia humu ilibidi tuwe ni wakazi wa hapa. Na kuanzia miaka hiyo ya zamani ambayo wazazi wetu walikuja huku, hii Jipe tuliona ni kama nyumbani. Na kuhusu hii shamba tulisikia Mama Ngina aliamua kutupatia hizi heka 2,500 kama wakazi wa Jipe tuweze kukaa hapa na tuwe tumepewa makao sisi wote kwa ujumla. Manake ni kizazi kikubwa kilichoko hapa. Na hata nafikiri kwamba alitoa na maandishi na kibali kuwa ameruhusu hiyo shughuli kufanyika. Hadi siku nyingine, mtazamaji, sina la ziada. Subscribe kama bado, na Mungu akubariki.